Isuzu product, Isuzu engine in particular, is rated as the best diesel engine you can find in the world. And this is because of our customers and us producing products that really resonates very well with them. Sako yangu iko na magari 647. 2014 ndio nilifenja kwa hii biashara. Kanunua gari ya kwanza Isuzu FSR. Nikaona returns ikiwa mzuri, nika apply gari ya pili, ikakuja ikaperform. Na kabla ninunue gari ya pili, challenges zilikuwa zimeanza kwa hii biashara. Hizi model tuko nazo za FZ na FSR zimeperform vizuri. Iko na nguvu ya kutoka kwa mto kama kucheka, inatembea tu. Wanaita ndofu kwa sababu ya ile ubebaji wake. Iko na mbio ya barabarani. Siku hizi imekuwa nickname tu Swara. Kwa nini inaitwa Swara? Ni kwa sababu ya ile performance yake. Consumption kwa sawa sawa. Nakuta faida ilikuwa kwetu. Tukiwa tukipati na vizuri na Isuzu pia tutasaidiana kusaidia community. Mali tuna toa mchanga. Osirwa la jele yewangai. Osirwa la jele yewangai. Mchanga tunatoa kwa Kajado County kwa mto unaitwa Ngatu. Pande ya Kajado ni mipangilio mzuri. Wako na leaders wao kwa pande ya upakiaji, wako na leaders wao wale wana control mambo ya mchanga. Na ile bei tulisikizana na viongozi wao. Huwa ni bei ambayo haijafinya pande yote. Ile bei tumepiga huwa ina favor kila mmoja. Hata loaders unakuta payment yao ni mzuri. Tumeshukuru sana actually Isuzu kwa sababu ya hiyo their support. Whatever problems tuna sukuma kwao, wala ya address immediately. Future iko poa na Isuzu. Sisi ndio tumejenga hii Nairobi, tumejenga hii Kenya. Tunaamini tutafuka mipaka na kujenga pamoja na Isuzu. Tusonge mbele pamoja. Isuzu.